Mrembo baba toka toka nai unajua spana spana yule demu spana yeye jamaa fupi kama mkia mendo huyo akona demu mrembo alafu yule demu pia kuna sister yake sijui itakuwaje lakini wa demu bana nilimuona sijui ilikuwa lini kwani wewe umeona unajaniambia mimi nilimuona sasa kwa nini kwa yani wacha kuona wivu bana si wivu ngoja mimi nimalize kwanza alafu utakuja baadaye sasa mimi nilimuona lakini kuna vile nataka kujituma huyu tindo si tindo anaitwa nani naitwa spana yeye spana nikataka kumaliza haka spana bana napambana tu nako nikanyanganye kwanza toka nyanganye Suwenda kisikwane sinasikia kuna sisa kuliko hendo unyangaye spana demi yake suwenda sista yake ba sawa unajua hata usungu nashuku kuna demi unajua saka kuna sista yake sista yake nataka waki nona na wangu utawachina wangu wangu saa hata wakikupe utakubali sasa unajua michoka tumekaa wangu saa hame kuma gugu nyumba ikizeeka si unapaka rangi. Sikia unapaka rangi si ndio? Ukae na ikiendelea kuzeeka unabomoa unajenga nyingine. Sasa ushapaka rangi sasa uko na ibomoa. Nilipaka rangi kaisha sio ni hasara tu. Ijefiko kati ni bomoa nichukue nyingine. Ijefiko kati ya kubomoa endelea kupaka rangi. Nyinyi mnaongea rangi imeisha. Wewe uko fio unapiga spana. Spana za kukilia kijana. Spana. Unajua na wewe unapenda kupita njia. Unajua na kuna vile anza kuja kwa njia sasa hivi. Mimi ndam Na kutafuta kumalize. Muziki mlidu wa rembo wa Nairobi. Tukamalizane, tukamalizane. Wewe. Sini biyake angalia. Waje msonge dami simu. Mnauza mio. Sisi kama babangu kwa na kilo eka 12. Hii ni lunch, hii ni lunch. Wewe asu wewe ufupi yako hii. Kwanza dosta kwa nimesikia hapo mkiongea ongea spana kwani niko na nini? Wewe nawe unatoka Nairobi na slippers. Wewe na shiti na kwani na wewe? Wewe demu naliona wewe mnasema usipanda wewe. Sasa huyu na magambo tu wewe. Sisi tunatoka ushaunusha na mio. Huku ni ushago na kata ona slippers. Huko town tunatoka na pesa. Na ndevu yana pesa gani? Pesa gani unapata slippers ya shilingi 2? Slippers. Nimefika sasa kwenda. Ah, tupata kwa hiyo. Kwanza tumesikia kuna huko na demu. Huyu demu anaitwa Olivia. Kudemu. Msikio demu ameweza. Sasa unajua kumbe nyundo alikuwa anajua lakini hatujui sasa naona anatuambia sasa. Jaga na kuna karuru. Oh, nimekuelewa wapi wewe? Huyo demu. Huyo demu si nimwona tu. Kwani si ulikuwa unapita naye? Na mbona unamuongelea sasa? Wewe usijali, wewe jua tu wako lakini kuna vile unaweza toka kwa urahisi. Huyo demu ni wangu. Sasa mko mnadai aje? Nyundo anamdai yani sijui mtakwaje. Eh? Unadai demu wangu? Mimi namchukua tu kwani uko na kwani huku shagwa kuna warembo wengi wafanye hivi sasa mimi naona nyinyi wote hiyo demo ni kama ana mwenye hata pia mimi hasa nimetaka hiyo demo tunamtaka hata mimi nataka demo ni wewe nyinyi wote ni kama kati yako na wewe na huyo demo nani atamchukua mimi sikubali kumchukua bana mimi nitangulia kumuona akikuja wewe utakuja mimi naweza kuwa ulimuona lakini utasema ni wewe kwa hivi kitu wewe na huyo nataka hiyo demo nataka demo ya Spana. Mimi sina huyu. Mimi nataka huyu demu. Mimi kifaa. Oh, juu usitumie akili kama mtu mkuu. Wewe nani sola lakini jua iwaje. Sina chote demu Nairobi. Mkuu mshago amekanyaga chini. Sina chote demu Nairobi. Iko hivi. Unajua ukitaka si wewe ni adui ya huyu. Sasa shikaneni alafu mkilie huyu jamaa. Mkisha kilia huyu na mnaendea huyo demu. Eh, si ndio? Wewe na yeye wacha unaona unapiga nani? Jamaa ametoa hiyo ametoa idea. Wewe unipendi wewe unipendi. Unipendi. Wewe sasa rede tumrembo korosafa kama chochote. Wewe sasa rede tumchapua tujue mali. Atua juu. Wewe sasa rede tumrembo. Wewe sasa rede tumrembo.